There was drama at the Music Copyright Society of Kenya offices here in Nairobi after new board members who had come to take over the leadership roles were denied access to the offices. The new board members are claiming to have been elected at an extraordinary general meeting, accused the MCSK CEO Ezekiel Mutua of giving orders that they be locked in one room and later clobbered by goons. The members have now called on President William Ruto to move in to quell the situation, alleging the misappropriation of 56 million shillings meant for artists. Hata saa hii unaona simeona trouser yangu inakaa skirt na suti ya bei ya juu amenilarulia sijui nini shida ni nini lakini mambo ikawa hatungeweza ku contain hiyo situation askari wa kagja wegi of which kusema tu ukweli mimi sijui Kenya hii tunaelekea wapi kwa sababu wale askari wamekuja wametuambia wanataka amani sisi wenye tumepigwa wenye tuko hapo legally ndio tumeambiwa tutoke Naomba the president aingilie hili jambo. Tunaomba DCI kuna wizi kwa pale kuna graft ya 56 million. Waimbaji become tutuko kwa ofisi, tuta collect music users tafadhali endeleeni kulipa leseni, pay the license fee ndio wasanii wakasaidike. Nataka utume mtu kelelesho police station aulize bwana OCS ulituma maaskari kuenda MCSK kufanya nini? Walikuwa wakuje kutetea haki zetu au walikuwa wakuje watufurushe? Tukimbizwe na sisi tuko na mastakabadhi tuko na karatasi kutoka kwa government imelalisha ya kwamba sisi tukue kwa ofisi